Ipo kitu nilichotakiwa kumiliki. Mimi nimerudi mpaka tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Ulivozaliwa palikuwepo shida kwenye kuzaliwa. Ni mwaka wa kuwekwa huru Jubilee. Wala hata haraka sina. Ni mwaka wa kuwekwa huru. Ile nyota yako iliyoshikiliwa wameshatumia, imetosha. Ndio maana kila aliununua samba ya Benjamini alitumia mpaka ilipofika miaka 50, mwaka wa Jubilee. Ilibidi wekwe huru. Rejesha kwa mwenyewe, hii ni Jubilee. Hii ni Jubilee, rejesha. Hata kama ulichukua mdomo wa kunena kwa lugha, rejesha kunena kwa lugha. Kama ulichukua macho ya rohoni, rejesha. Rejesha macho ya rohoni. Rejesha kinywa cha kuhubiri. Rejesha kinywa. Rejesha huduma. Rejesha huduma. Wewe uliyeshikilia huduma, ulinunua fedha nyingi kutoka kwa shetani, ulinunua kwa mganga, ulinunua kutoka kwa bibi. Wewe uliyenunua kutoka kwa bibi, ni saa sasa ya kurudi kwake. Maana imefikia muda, imefikia muda, achia mdomo huu nene kwa lugha. Achia mdomo huu, inatakiwa imbe. Unacheka? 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 Kucheka kwa zamu, na mimi nataka nicheke baadaye. Vyote alivyotumia vya kwake, muda wake umefika sasa ya kuwekwa huru, vianze kurudi kwake. Vyote alivyotumia kwake tangu akiwa mdogo na watoto wake, ianze kurudi. Hii ni Jubilee. Hii ni Jubilee, na watesa sana. Nasema kila kitu kirudi. Nasema kila kitu kirudi. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninakwenda kila eneo sasa. Ya barabashanda kapa. Itokotone kimo. Ya tokotone kepo. Ibarabashanda kapa. Inda kama na mashanda raba. Ya tokotona kapa. Ibarabarabashande kebo. Itokotone kimo. Inda kama na mashanda raba. Itokotona kapa. Indi kimu nama. Iro toko tone ke. Ibabababababababa. Inde rebebebebebebe. Ura toko tona kapa. Inde kimu nama. Iya baraba shanda kapa. Inde berebebe shanda kapa. Iya toko tone kemo. Ita kapa. Iya toko tona kapa. Ima kama nama shanda kapa. Ibaraba shande kemo. Dekemo na mashanda raba. Itokoto na kapa. Iyanda baraba shanda kama. Iba kapa. Itokoto na kama. Indekemo na ma. Iyatatatatatatatata. Iyatatatatatatatata. Irataba shanda kapa. Itokoto na kama na ma. Eria tokoto na kama na ma. Eria tamashanda kama na ma. Indekemo na mashanda kila moja, baba wa rehema. Akirudishiwa tima yake, iwe ni fedha, baba wa rehema. Ni mwaka wa Jubilee kwenye ulimwengu wa kiroho. Iwe baba na mikono yake ilitumika, sio mbaya, lakini ni mwaka wa kuwekwa huru. Maana hata baba watumwa wa baba wa rehema waliachwa, hata waliofungwa waliachwa huru, baba wa rehema. Ni saa, baba wa rehema, ya Jubilee katika maisha ya huyu mwana wa Israeli kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa jina la Yesu. Ndekemo na mashanda kapa. Na mimi nachukua kila mmoja kwenye ulimwengu wa kiroho. Tuende sasa kwenye miliki yako, sehemu unayotakiwa kumiliki, upite na unaona kwa jina la Yesu. Iya baraka na mashanda kapa. Tuende sasa kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Ndekemo na mashanda raba. Iya tokoto nekemo. Inda kama na mashanda kapa. Iitoro koto nekemo. Ni wakati wa baraka za Bwana.
Inderebe kamana mashanda kama indororo kotonekemo yatoko tonekemo benderebe shanda kama iba kapara tokotoneke inda baraba shanda raba kapa indekemo na mashanda raba wengine wamechukuliwa baba mioyo yao wengine wamechukuliwa roho zao wengine wamechukuliwa nyuso na uso baba wengine wamechukuliwa baba hatua zao iya barakapa yatoko tonekemo indokotom wengine walichukuliwa wao mizima mizima hawapo inde kemonama yeye baba na wanae muhusum yeye na kila kitu kinacho muhusum baba kilicho chukuliwa baba yama kama na mashanda ba indo rorokoto na kapa kilicho tekwa kwako kilicho shikiliwa kwako mipaka yako yote mana Mungu alisema amechukia mtu anayesogezae mpaka wa mtu mwingine mana alitakiwa kukatiliwa mbali baba sio saa ya kuwakatilia mbali ni saa ya injili kuwafikia wote ndio maana baba wa rehema baba natoa vitu vya watu na kuwarejeshea na wao pia nikiwabariki na wao nao nikipanda mbegu ya wokovu ndani yao maana ni saa ya ukombozi hii ya bakamana ma ndekemo na mashanda rakapa itokotone kemo na manama maana jina la Bwana ni jina kuu lipitao majina yote katika jina hilo kila goti litapigwa na kukiria kwa Kristo ndiye Bwana iye kama na mashanda raba itokotone kemo na ma iya baraba kama na maana kwa damu ya mchumbe wa gano chipa.